tumekuwa na maono ya kutengeneza prayer center ambayo ni prayer center ina mahali pazuri, na tumekaa miaka mingi tukitafuta shamba kubwa ambayo tuzafanyia hiyo kazi. Tumetafuta hapa. Cha kushangaza, shetani anaogopa maombi sana, kwa sababu tungeambia mtu hata ile pesa tuko ile anataka tuko naye tumpatie, unasikia mtu anakataa kutuuzia. Akisikia tu ni maombi anaenda missing. But wakati tulipatana na huyu mzee, sikuwa najua kumbe huwa anakuja Siloam. Huyu mzee ndiye alitumika na Mungu na wakatupatia shamba kule pande za Roire. It's a big chunk of land, 20 something acres. Na hapo ndio tunaenda kuweka maono yetu ile tumekuwa nayo kwa moyo chini. Thank you. Bwana Philip, nashukuru. Wakati tulianza hiyo process, shetani alijaribu kuingilia katika njia nyingi, kufunga finances, ilikuwa vita kubwa. Lakini nashukuru kwa sababu alisema, mimi kwa sababu ninajua ni kazi ya Mungu na ninajua Siloam, nitangoja mpaka mambo yenu iende sawa. Na tulienda muda mpaka wakati Mungu alitufanikia, na tuko mahali pale tunajenga prayer center kubwa, ambapo tunatumainia kwamba kila mmoja atakuwa na nafasi, kila mtu kulingana na level yake na mahali popo. Unajua wengine wanaogopa tukihama hapa, atuhami church, ni prayer center. Unasema Siloam ikihama labda Mungu hatakuwa. Hapana, we walk with God, praise the Lord. Sisi utembea na Mungu. The time that we moved from the other place down there, wakati tulitoka pale chini, we were worried if the presence of God that was working there will work here. Tulikuwa tunashangaa kama Mungu atatembea na sisi jinsi alivyotembea na sisi kule. When we came here the grace became more. Wakati tulikuja hapa neema ikazidi. We are trusting that when we go there the grace will be multiplied. Tunaamini ya kwamba tunapoenda mahali pale nguvu hizi zitajumuishwa. We are trusting God to have so many facilities there. Tunaamini Mungu ya kwamba tutakuwa na vitu vingi pale. Conference halls. Kutakuwa na halls za conference. We'll be having prayer rooms. Tutakuwa na vyumba vya kuombea. We'll be having baptism pool. Tutakuwa na mahali pa kubatizana. So place will put up everything that you'd ever desire in the place of God. Kwa hivyo mahali pale tutajenga kila kitu ambacho tumekuwa tukitamani katika mioyo yetu. Philip and your family, tunataka kusema tumeshukuru. Mungu awabariki sana.